jirani wanasema ukisafiri kuna mgeni anadanganya watu ni anko kumbe usiku afanya mambo na bibi yako kwa nyumba yako anajifanya kibabu wao anapikiwa anafuliwa pesa uliacha natumia pesa uliacha natumia ai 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 sijui afanyaje ai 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 apewe talaka yake ai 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 sijui afanyaje ai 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 bibi yake mfupi bwana yake mfupi bibi yake mfupi bwana yake mfupi lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi haya kapatikana haya kapatikana nilikuwa na jirani wangu na mke wake eh mume wake akienda kazini anabaki peke yake anafanya sherati kwa nyumba ya mume wake serious uwanjiza asubuhi bila ruhusa ya mume wake mama leo amepatikana tena wapi kwa kitanda mzee kwenye nyumba ameshindwa na kusema ai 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 yafanyaje ai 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 apewe talaka yake ai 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 sijui yafanyaje ai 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 bibi yake mfupi bwana yake mfupi bibi yake mfupi bwana yake mfupi lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi haya kapatikana haya kapatikana haya kapatikana haya kapatikana je unaweza cha simba sungura hapana ataka sungura ni mjani hapana na je kama simba ameshiba ndio kama simba ameshiba ndio ai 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 yafanyaje ai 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 apewe talaka yake ai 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 sijui yafanyaje ai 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 bibi yake mfupi bwana yake mfupi bibi yake mfupi bwana yake mfupi lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi haya kapatikana haya kapatikana.